Hi guys, I'm Cecilia and welcome back to my channel. Welcome to Single Parents Talk Show. And guys, today I'm here. Sijaifanya interview na mtoto, but niko na huyu mtoto hapa. Ako 13 years. Mamake ni huyo mwenye mmeona video yake ilikuwa hapo. Single mom of 9. Bwanake alikufa. Na sasa huyu mtoto, wacha kwanza ni waeleze. Huyu mtoto amefura huku chini. Huku private parts zake zimefura. Na anaambiwa zinafaa kwenda kutolewa maji. Ndio arudi mwanaume wa kawaida. So, lakini ameniambia ako na confidence ya yeye mwenyewe kuongea. So wacha tusikize kutoka kwake. Sasa. Oh. Unaitwa nani? Samson Mwangi. Unaweza ongea na sauti. Unaitwa nani? Samson Mwangi. Okay, Samson, uko na miaka ngapi? 13. 13. Unasoma? Eh. Shule gani? Ingira Potential. Okay. Nikuulize Samson, ulifikaje kwanza ndio ukagonjeka venye umegonjeka? Nini ulianzaje? Nilianza nikiwa class 3. Nikuwa class 3. Na sasa yuko class 5. So uko na miaka 2 ukikuwa na hiyo uchungu. Yeah. Okay, ulianza aje? Ndio ukajua kwa mgonjwa hivyo ulianza aje? Nilianza kadogo ika pimples. Mm. Mama wangu alikuwa clinic. Mama wangu kutoka clinic. Mm. Nikamwambia. Mm. Nikamwambia. Mm. Siko na naogopa kumwambia. Ulikuwa unaogopa kumwambia kwa nini? Hmm? Ulikuwa unaogopa kwa nini? Ndia kuna mtu mwingine mgonjwa. Okay. So, venye ilikuwa kapimpu ukamwambia, ilikujaje ikakuwa kubwa? Ilikuwa grow tu. Ilikuwa tu ina grow. Okay. Mama alijaribu kukupeleka hospitali? Yeah. Wapi? Mama Lucy. Hmm. Alimpelekeza si mingi. Hmm. Nyingine. Alafu mkaambiwa aje? Hmm? Mkaambiwa aje? Pesa. Pesa. Na mami hana pesa. Mulikuwa mnafanya nini? Tuko mende tuko. Tafuta usaidizi. Hmm. Ana pesa. Okay. Sasa nikuulize vile uko hivi sasa. Huo unakojoa aje? Ama unasikianga uchungu kikojoa? Yeah. Inakuanga aje sasa wakati umefika kukojoa? Na kaza nakojoa na kwanga uchungu. Hmm. Makojoa ikitoka unasikia uchungu? Yeah. Yeah. Okay. Nataka utueleze wakati we mwenyewe unaenda kukojoa unasikianga aje? Huh? Wewe unasikianga aje? Juu kuna ile wakati ukisikia kukojoa, kuna akili yako inasema naenda kusikia uchungu nikikojoa. Inakuanga aje? Nasikianga kichwa na numa. Hmm. Nasikianga kizunguzungu nikikojoa nasikia uchungu. Hmm. Afu nakuja kwa nyumba na lala. Hmm. So wakati unaenda kukojoa lazima umwe na kichwa na usikie kizunguzungu. Okay. Na sasa nikuulize na kutembea juu nimeona unatembea ukiinama hivi, unatembea ngaje? Tamengari mainama. Mrafiki ukonjwa wakinono anchekele. Na sasa unavaa aje? Unavaa trouser, unavaa boxer kwa sababu lazima uvae boxer ndani. Lakini inakushikanga? Ama unakaanga aje? Nanishikanga. Unasikia uchungu? Sasa wakati mulienda hospitali, muliambiwa mutafanya nini ndio ishe kukua hivyo? Uliambiwa nini hospitali ndio ishe kukua kufura? Nene ntaleo maji. Wanda kapesa. Hmm. Ulekutileo maji. Uliambua ni maji iko ndani? Okay. Na nini ingine? Na nini ingine? Nere kukunduleo maji. Kisuma hivyo. Okay. Na wakati unaenda shule, watoto wengine wana notice uko hivyo? Wajui. Wajui. Lakini watoto wenye mnaishi na wao hapa wanajua. Yeah. Okay. So nikuulize, na wewe mwenyewe unaweza taka watu kusaidia aje kwa sababu wewe ni mdogo, hauna hata namba ya simu na unataka ukikuwa mkubwa ukue kama wanaume wengine, unaweza taka Wakenya wakusaidia aje? Nataka kusaidia nikuwe kama wanaume wengine. Hmm. Na hiyo maji tolewe. So ongea vile unataka kusaidiwa. Nataka kusaidia. Hmm. Nataka kusaidia wenyewe. Hmm. Nataka kusaidia kinyo zangu kusaidia. Usaidiwe aje? Wanipeleke hosi, wanitoledo. Wakupeleke hosi. Hata mtu wakikuchukua leo, wakupeleke hosi, uende utolewe hiyo maji na utibiwe wewe uko sawa. Hmm. Si lazima mtu atoe pesa. Si mtu anaweza kuchukua kupeleke hospitali? Hmm. Mtu aseme nataka kukupeleka Mama Lucy ama Kenyatta, uende utolewe hiyo maji, wewe uko sawa. Si ndio? Hmm. Alafu? Nashukuru sana. Nashukuru sana. Okay. Lakini wewe huna simu. Si mami ndiye ako na simu yako. Alafu ulifukuzwa school fees? Tulifukuzwa school fees. Lini? Hizo school zote. Mwanda tunafukuzwa school fees. Mm. Na hamba kutia na pesa. Mm. Unafukuzwa school fees. Wata tunafukuzwa school fees. Mm. Na huwa munakula malanga api hapa kwenye? Kipasa kipatikana, ikose, tutukuli. Mm.
Sasa wewe na uko mgonjwa hivyo, si lazima ukae ukikula. Lakini sasa unafanyaje? Unafanyangaje juu lazima ukule juu pia uko mgonjwa? Kama kuna tunaka. Unakaa hivyo. Okay. So wakati unataka kukua mkubwa, unataka kukua nani? When you grow up, unataka kukua nani? Jeshi. Unataka kukua jeshi. Na utakuwa ukikua mkubwa utasaidia mami? Okay, pale basi ukiongea basi unaweza taka hata watu wasaidie mamako aje? Wamsaidie vizuri. Aje, wamsaidie vizuri aje? Unataka wanamtumia pesa, msaidie. Na chakula, na mkiletewa chakula kama unga, mchele, maziwa. Na mkiletewa chakula mko sawa? Tunashukuru vizuri sana. Okay, sawa sawa. So guys, nilikuwa naongea na Samson, ni mtoto mdogo, najua bado hajapata ile courage ya kuongea. Amefura hapa private parts. Nili hatuwezi onyesha juu ya kamera, but kama uko hapo na uko na uwezo wa kumpeleka hospitali yeyote, ako ready. Si lazima umtumie pesa. Unaweza sema tu mimi nataka kwenda kwa huyo kijana nimchukue nimpeleke hospitali tu yeyote. Utakuwa umesaidia sana. Aende atolewe hiyo maji ndio hata ye agrow kama mwanaume wa kawaida. Alafu pia sijawahi fanya interview ya mtoto, but nimesema hii nitaifanya kwa sababu ako na special need. Like mtu mwenye anaweza msaidia. Na hiyo namba iko hapo chini ni ya mamake. Unaweza pigia mamake, unaweza waletea chakula, mavazi, na most hii video usaidie huyu kijana mahali huko. Unaweza kufikia huyu mtoto through mamake. Umwambie unataka kumpelekea mtoto hospitali ama uko na uwezo wa kumsaidia atibiwe. So guys, nimewaomba sana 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 msaidie huyu kijana. So diarudi shule na endelee na masomo kama wanaume wengine, na hata avae juu venye mnamwona amevaa trouser, hajavaa kitu kingine ndani. Hivyo venye yako ndiye anakaanga. So guys, naomba tu Mungu yani aonekanie tu hii video, msaidie ukijana, na nitakuja tu kufanya follow up na kujaribu kuona wamesaidika aje. So guys, kindly subscribe, like the video, share the video and